Tunajifunza Kimalayalamu. Mada ya somo ni vitendo vya kupika. Tayarakuga. Kuandaa. Pachagam cheyuga. Kupika. Murikuga. Kukata. Ariuga. Kukatakata. Slice cheyuga. Kukata vipande. Tolikolayuga. Kumenya. Karukuga. Kuosha. Vellatil karukuga. Kusuuza. Unakuga. Kukausha. Tilapikuga. Kuchemsha. Varukuga. Kukanga. Beki cheyuga. Kuoka. Grill cheyuga. Kuchoma. Avil vevikuga. Kupika kwa mvuke. Ilakuga. Kukoroga. Kalekuga. Kuchanganya. Orikuga. Kumimina. Cherkuga. Kuongeza. Chudakuga. Kupasha moto. Tanupikuga. Kupoza. Vilambuga. Kuhudumia. Ruchinokuga. Kuonja. Masala cherkuga. Kutia viungo. Vellam vatikuga. Kuchuja. Muduga. Kufunika. Grill cheyuga. Beki cheyuga. Cherkuga. Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards.luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.